nimepigiwa simu na bibi yake Diana akiniambia Bahati anataka kunywa sumu. Alright, mambo vipi watu wangu wa power, mambo vipi watu wangu wa stamina, kama kawaida minajulikana kama Kaka J na ini Kaka J TV. Kumbuka kwamba hii ni kitu ambacho kwa kweli kinakuletea story ambazo zinazidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii, na sio tukizungumzia hizi story, ni story ambazo kwa kweli zipo kwenye entertainment industry. Kama ni mara yako kwanza kuweza kusikia sauti hii, nakusii bwana wewe fika hapo chini kwenye huu mtandao wa YouTube ili uweze kusubscribe, ulike na kuachilia comment ya kwako. Kikubwa zaidi ni kuweza kuturn on the notification button ili kiachilia vitu vingine siku nyingine uwe wa kwanza kuweza kuvitizama na kuweza kuvichungulia chungulia. So leo niko na story fulani hapa amazing ambayo kwa kweli ningependa kuirusha hapa ndani kwa mtandao ili tuweze kurusha comment zetu, kuweza kurusha hisia zetu, tuweze kujua inakuaje katika huu mtandao ambao kwa kweli unazidi kukupeperushia story ambazo kwa kweli zinazidi kuibua hisia miseto kwenye mitandao ya kijamii. Nipo na story ya mwana fulani mbaya anajulikana kama Bahati Kenya, ambaye kwa kweli najua wengi mnamtambua. Hii tu ni baada ya kimya chake kirefu kwa muda takriban mwezi mmoja, ambaye kwa kweli ameweza kuingia chini ya maji na kuweza kunyamaza na kutulia kabisa. Ikumbukwe kwamba Bahati Kenya mwenyewe aliweza kudelete posti zake zote kwenye mtandao wa IG, nazungumzia Instagram, na pale pale akaweza kuingia silent. Kisha siku ya jana akaweza kurusha post ambayo inasema kwamba watu waweze kumfuatilia kwenye mtandao wake wa YouTube ili aweze kuwazungumzia, aweze kueleza ni kipi ambacho kimemfanya yeye kuweza kunyamaza. Na ukichungulia chungulia kwenye hii mitandao ya IG na zungumzia Instagram, Bahati Kenya ameweza kurusha kitu kingine ambacho kwa kweli ni kivideo tu fulani ambacho kinahusiana na siasa kidogo, na pale pale kinazungumzia ni kwa nini ameweza kwenda silent. Kwa hivyo ukifuatilia fuatilia video hadi mwisho, nitakuwa na kuchezea video ambayo kwa kweli ameweza kuirusha kwenye mtandao wa IG ili uweze kuitizama na kuweza kuachilia reaction ya kwako. Kwenye hiyo video ringtone apoko ambaye kwa kweli anasema kwamba yeye ni president wa gospel hapa nchini Kenya, ameweza kutaja kwamba alimpigia mkewe ama bibi yake Bahati ambaye anajulikana kama Diana Marwa, na akaweza kutaja kwamba Bahati Kenya anataka kunywa sumu. Kwa hivyo ni kati ya masuala ambayo kwa kweli ameweza kuibuliwa katika mtandao ya IG, na natumai kwamba ukiweza kuchungulia hii video hadi mwisho utaweza kuzipata hizo story ambazo kwa kweli zipo kwenye huu mtandao. Kwa hivyo ni kati ya story ambazo kwa kweli zimeweza kugonga vichwa vya habari, ambapo Bahati Kenya ameweza kurudi akisema kwamba watu wakaweza kumfuata kwenye mtandao wa YouTube ili wakaweza kujua ni kipi ambacho yeye kimemfanya kuwa silent, ama ni kipi ambacho kwa kweli kimemfanya yeye kutulia na kuenda kimya kwa muda mrefu. Zidi kutufuatilia kwenye mtandao wa Kaka J TV ili tuweze kuletea stories na zingine ambazo kwa kweli zina trend. Yote 9-10 ni kwamba wasanii wengi hapa nchini ama East Africa huwa wanaachilia kiki kisha akaweza kuachilia ngoma. Kikubwa ni kwamba ukifika kwenye mtandao wa Bahati sasa hivi ni kati ya ngoma ambayo ameweza kuiachilia muda sio mrefu kutoka sasa, kuashiria kwamba wasanii wengi hapa nchini huwa wanaachilia kiki noma kuliko ngoma. Kwa hivyo Bahati Kenya sasa hivi ameweza kuachilia mziki ambao kwa kweli Wakenya wengi sana walikuwa wanasubiria ili akaweza kusikia kutoka kwake, na kutoka kwake ni kwamba ameweza kuachilia mziki kwenye page ya kwake ya YouTube. Kama wasanii wengi wanavyofanya hapa East Africa ni kwamba wanapiga kiki kisha baadaye wanaachilia ngoma. Fuatilia fuatilia sisi kwenye mitandao ili tuweze kupasha na kuweza kuelimisha, na kikubwa zaidi kuzidi kufuatilia stories za kwetu ni kuweza kujibariki wewe pamoja na familia yako. Na sign out, najulikana kama Kaka J, ili kufuatilia ili tuweze kupea stories ambazo kwa kweli zina sukari na chumvi, ambazo kwa kweli zinazidi kubalance. Siku zote wanasema kwamba ukiona moshi jua kwamba pale chini kuna moto, sio? Achilia comment pale chini kwenye comment section ili uweze kuzungumzia wasanii wa hapa nchini Kenya sio ambao kwa kweli wanafanya kiki. Je, ni vema kuweza kufanya kiki ili kuweza kuachilia kazi ya kwako, ama ni vizuri tu kuweza kuachilia kazi ya kwako bila kuweza kupiga kiki?